Kizaazaa kimeshuhudiwa katika kanisa la AIPCA Karundas katika kaunti ya Nyeri baada ya makundi mawili kutofautiana kuhusu mwelekeo wa kanisa hilo. Kwa mara nyingine, ibada ya Jumapili ilikosa kufanyika, huku baadhi ya wafuasi wakirushiana magumi na mateke kanisani. Martin Munene ana maelezo zaidi. Jumapili ya kwanza mwaka wa 2024, ibada ya Jumapili katika kanisa la AIPCA Karundas, kaunti ya Nyeri haikufanyika. Baada ya mzozo kati ya makundi mawili yanayotofautiana kuhusu mwelekeo wa kanisa hilo. Kundi moja likitaka kanisa hilo kuwa chini ya uongozi wa dayosisi ya Thika na wengine dayosisi ya Mukaro. Na juhudi za kufanya mazungumzo zikigonga mwamba, ikawa ni ngumi na mateke kanisani. Mvutano huu kati ya wafuasi hawa umekuwepo kwa muda kiasi cha kusitisha ibada za Jumapili kwa wiki tatu sasa. Waumini wakilazimika kufanya ibada nje ya kanisa. Hata hivyo, usimamizi wa kanisa hilo umetuma wawakilishi kutatua mzozo huo na kubadili uongozi wa kanisa hilo. Hata hivyo, baadhi ya wafuasi wa kanisa hili wanataka lisalie kufungwa hadi pale maafikiano yatapatikana na mizozo na vita kuisha. Juhudi zetu za kutaka viongozi wa kanisa hili kuzungumza nasi ziliambulia patupu. Martin Munene, runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri. Kuna wimbo mmoja nilikuwa nikiimba kwaya zamani, ilikuwa ikienda hivi: za kuwasha dhambi zako, tubu uokolewe.